Ni moja kwa moja mtazamaji kutoka uwanja wa Jakaranda pa jijini Nairobi, ambapo matayarisho yanaendelea kushika kasi kwa sababu ya siku muhimu, siku ya hapo kesho, siku ya Jumapili, Raila Odinga atakapokuwa anafika maeneo haya kuyazungumzia mambo kadhaa akiongoza muungano wa Azimio la Umoja kama njia moja ya kukabiliana na serikali yake Rais William Samoei Ruto, licha ya kupokea vitisho mbalimbali kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Maandalizi kabambe yanaendelea kufanyika pale na viongozi kama vile mbunge wa Embakasi Babu Owino ashafika katika maeneo yale ili kuhakikisha kwamba kila kitu kipo tayari kabisa. Nuru Okanga ambaye ni die fan wa Raila Odinga vile vile anaonekana pale, watu wapo pale ili kuhakikisha kwamba hadi wafuasi wengine wa Azimio la Umoja mweze kufika katika maeneo haya ili kuhakikisha kwamba mambo hapo kesho yatakuwa mufti kabisa. Hii ni Iran Media.